Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako. Kuna mwamini Mungu kwamba kuna mambo yatatokea.
wako tuamini. Nakati sana maombi yako. Mungu akubariki. Asante sana. Mama yangu mama sikuku, nakamati hiyajimu
nisimame ni mtumikie Mungu. Na mimi kwa msaada wa Roho Mtakatifu kupitia ufunuzi. Umoja na ushirika. Wewe wanawake wa jimbo hili ndio tunaohitaji. Ili tusonge mbele tufanye hata zaidi ya hapa. Na mimi kwa umoja wenu na ushirika wenu tutatenda makubwa pamoja na Bwana.